Wewe binafsi rasa huku kiasi mtu mzima kuwaridhika ndio juzi umefungwa kwa kuleo umebaka kifaranga unataka tena mimi siji na unapenda tena kulewa hebu angalia na hii ndio yangapi na kukataza yani hiyo kama angalia ungejia safari ndio hiyo hapo wapisha na ukitaka kuchukua hapa nyumbani usirudi tena. Mimi nakwambia, na mimi kama kataa. Maurice, rombaya. Kama Maurice utaona basi. Ndio. Ndio nyumba na mtu wake, nikalewe. Uniusabili.